Donc, comme ma saison, tu dis saison, comme monsieur de quel lieu je ferai ça, saison, harengo la saison, halo, ungua, yesoma, mais ce que l'aude de Rabbi Falak, ta, ha ungua nzima, mais chari ma halak, ta, ha ungua mbili, mais chari ma halak, ha ungua, ou mais chari rasri da wakap, ha ungua, ou mais chari de l'amna do fay. Yabo, mbuna renge pon, yobe yomuhimu, ninjio harme po ya vili, miracle ya vili, et qu'au par sambay mbria masahiri, hodahoni, basi mru yungua ya uhu ilaluwa huita harimamaji usomweze sura hizo harimamaji ya lona shingo huitava na huilaluwa sheka parasamba hindu ya fungwa zifuusi mru kaibuwa wewe shamru dosoma yungua yekata yewa na mrengeze rumba izoto funduzi repete mtina urepete shani mwamja mwishiengu ika uparasamba hindu ya masahiri ya fungwa ifusi, ifusi kuwa, yani darembo kwamba se tranche tranche. Yani chitu ifungwa, bese de kendo se tranche tranche. Yani mauri de zengile, mru asi ngusuko zengile, yani usi tranche tranche, lecheve tranche tranche, yengo fungo, yani mauri urengemba inu jawa, manda inu, itasibi, sifungu jawa, nisifunga. Au hirizi ya fungo, au tijindini ya fungo. Shifaranza, je pense, mais c'est un peu le tranche-tranche. Il y a un asifunga, mais c'est de quel lieu, je ne sais pas. Mais ufunga. Et quand il parle de sambe nguya fungwa, zifu si hodawoni, mruka ibuwa wewe. Relewa, wani anza ndomwe lezani, ili mrajiso, veji hifadzi. Nga mrajiso. Mruka ibuwa bofuti parasambendu tsengu wenda kweni ya fungwa ja umnaifusi wa hama indi nizi la mbubo beha mruka ibuwa ne uvrupa enifagi mrurenga mkasi bofuntina mkasi renga shononde mesu nifanya udosoma weungua zebarindi valabasi usahu menge mafitiala ye mruola ye ndofanya masahiri nga joku mreje hewa hai na reja ibo mzeka. Bofu. Ika upari sambendo masahiri huyungua ungu. Kujaibu. Huyungua, huikata kata. Ungodosoma. Kul audhu durabbil falak. Ta. Mishari makhalak. Ta. Ungu. Mishari ghaspinda waka. Mishari nafathati finu. Hata usomwa ze kusura yuzo zombi. Kul audhu durabbil falak. Kul audhu durabbil nas. Masahiri ya la husahu ya lata. Husahu ya towa. Yedu anza ya fange mza. Yende ya ufange le masahiri tena. Nga toto mreje. Nara. Ye wangujo onane badaye. Yende ya ukaze hare mwa ugangi tena. Umwishi ya shemi. Ye urende ya mreje ya mnara. Ye urende. Kujamba kwanzo nione ni keirewe. Mara muha ya mreje ye. Kujamba kwanzo nione ntikene. He rutra. Udo mwisha yiko mze. Na wangujo sufre hojitrete. Aiba kaya mreje ya mwangujo sufre. Aizo, yende namna buatukufu, abasanga mjiu harimwa, ye miujuza, eyabili, emirakli yabili. Yabori sarelewa, tikadhani mweleze nukana, eka huo nomba hindu. Eka ungio dahoni, eka mba hindu ya nguo bahi, au mba hindu ya masahiri mapapie makartasi, yungo jojua utubisi harimwa mbaba hanu waliyo maji, mba hindu ya tufungwa, shitu kaya fungwa, tranche, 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 wale wadishau, tranche, tranche, kaya fanyo tranche, tranche ya fungwa, alafu yongo tojovurizari mamaji usome ayatul kursi za kul audhu rabbi falak rabbi nasi ute mwana shingo vale mwana shingo utubisebe nruile ulalu beka shitu ifungwa trans trans ile ifungwe vavu utorenga sezon ilo adisemu sirenga sezon sezon da ile ile mkasi makasi mkasi shingazese amba mkasi shifaranta sezon usirenga sezon ukate kate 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 situ ile be ngodo soma aya uekata ayavili ukate ayavili ata utimizize surambilis fundi abasanga renda wanga mjomu nisamehi rende ugarimwa ye deuxième miracle risarelewa e point hiyo bo fundi ukamtume alayhi salatu wassalam ugarimwa ze miujuza za hage za nikiwazo basi harimwezo ye ulala ye macho shero kwa kake ye kelala na woyi msovezi nji hauka hajua sekre zinji ye malaika ngo hadisi yongo karibu bala na bana hasa hajua ze sekre hizo. Si sirilo lewe kamrado hunda ye bahati yo badi mrojo jiviwa
Fundi narenza tuharimwa ene ujuza e yavili. Metna c'est le deuxième miracle. Fundi nga sivano harimwe deuxième miracle. Nga mjiyo amantono ne commentaire mdrambe deuxième. Shilema tamba fundi harimwe. Nga rinjo harimwa ye deuxième miracle. Deuxième miracle ya mpume. Hawkarambeze miracle ngzumfuka ranzoli zeleze. Wakatorambeza ajiri hondzi ya nimwa. Halima tusaadia. Wasulimaka ya baliye mwana ya mbeshe ya umzatzai. Shampaka rambeze miujuta zimu, ngeri wonezo. Metna, c'est le deuxième miracle. Rahane janji ya deuxième miracle, nto ishelea. Ya weshele wendi mufundi, te ishelea. Weshelele. Mtumako msirini, mtume, alafu hambi ya Aisha ya ukana, nirengeye hasiri, mkeka. Nirenge mkeka tsuwa loda waniyavo, unereye kunu msirini, Nijeni, nilalemba vivalu ni repose, ya unifanyi mbeza nungo, mtu mende ujuu. Vahia Aisha, handi ya mtu meuka. Minga mina regli, ze hivi zangu zija. Mtu mehamba, yeze regli izo ngizo mhononi hauje. Eka utio mhono unu msiriri, unikemba ajambi, yawe problemu ya hindi. Yewa, ye problemu ya hindi ya hindi. Haa, nikukowe... Shelena mshendro mwana washe. Yewa, ye problemu ya hindi. Yani, wambilowe, utende ukanto msirini, vatina sababu. Yoti nje, utende ukanto msirini. Besho angabu hadisi, hambasha yu hadisi lona, ikhtilafu anazono wamba yunga bu mushkila, imamul Bukhara mi hadisi yu keti sahi. Haizo, mwana mush, zero gili za hongiri. Utende ukanto msirini, vatina sababu. Sheka angabu anongo za uvira, yuri anja, Yukono jowu mbira, badata janaba mnyezi mwamba wala junuba ila aviri sabili. Memu mrungena janaba. Utende ukanto msiri, sheka kabati nze ya uvira, mbile ngono jowu mbira. Ewa, yu dharura. Bofu, gamina regli. Nga wanda rasa ngeo muhimu ni ishilie. Enda, tina usubuti, kanto barazani. Amdo usubuti, njia uishila uweze wenza. Shauti baki idai ima umsiri. Ewa, yu dharura. Dharura, yu dharura. Yewa, dharura. Hedi ninu fasili. Wafunga minaze regli. Nga msome ya somi fundi ni some so Qur'an. Yeni fanyo, some se Qur'an kabatita. Nga minaze regli, some se Qur'an. Yo dharura. Yo hamba dharura ya tubi uli mahudura. Ni Qur'an ya mungu somi. Bofu wanaha mungu wanzo wa swali mpaka nudo soma weishia. Na waga minaze regli, soma wa dobo shele kabatita. Nga minaze regli, soma wa mkani barake. Yewa, soma. Wati mshile. Shangabu mafundi muhamba. Njiharaya mafundi mwa ikhtilafa. Ina fundi mjuhamba. Fundi fulani mjuhamba kena ukirulambe kena ukirisha. Yao masuala ya wanazioni. Kawati hadithi ya mtu meyamba wakana. Mwanamisha ununa regli ya tisome kurwani. Kawati. So hamba hadithi ya mtu me. Mrufundia wambi hadithi ya mtu me. Kana mwanamisha ununa regli. Kana ujua sume ya takurwani. So mtabarishi. Yesu alangiyo ban, ea zingaro msuafu, wati zingaro msuafu. Yonde suali. Shayambe uka utisome Kur'ani, yoka bati hadithi mtu. Haina fundi ujuhambi uka, utisome Kur'ani, banga una regli Moses, e hadithi ndaye. Yesu alangiyo ban, so Moses, e hadithi mtu meyambe, kanga una regli utisome Kur'ani. Yatunike hadithi ya nrabu, hadithi ya koli. Ah, basi hadithi di. Lewe hadithi, yatunike hadithi ya dhaifu. Na unike hadithi ya sahi. Haizo, yabo, kuzingaro msuafu, amjuhambe uti zingaro. Yeni fanyi, tsorenge telefona hu telesharishi. Yewa, zingare telefoni, usome Qur'ani, usome sowana. Yewa famina, ringare telefoni yao. Ringe telefoni yao mumtate, uzingare, usome sowana hu ye Qur'ani, harimwe telefoni ina, kawati hatamba mushkila, itoka uyonzi. Fundi, narenza toharimwa emirakli ya vili. Deuxième miracle. Ye deuxième miracle ya vili nda hivi bufundi. Ye deuxième miracle ndokana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam oyinde mtume yavewa uharimu wanadamu ne majini nabiyu thakalaini nido ishale kalima ilo ya paroishia ujuntina jengu tiparoisha yomdo thakalaini Tujua kwa parusha ya mbeja. Nabi yutha kalaini. Yonde mirakli ya vili. Nde mtume ya wewa wa huwa nadamu ne majini. Tibasi nezinyama.
dayayeche de mtume gujamba sha mtume Suleiman hadorongo ze zinyama ah shayeti mtume wa zinyama yeti mtume wa majini hanikiwa ufaume hadorongo ze majini hadorongo ze zinyama shayeti mtume wa majini yewa ye mtume yavewa ye dunia kamili thakalaini undu wanadamu ne majini yamba thakalaini thakalaini nabiyu thakalaini ini mri aparokashioni hali adoni kiwaze zekindiniye somashioni edu hamba nabiyu thakalaini ye mtume waheze majini ni wanadamu alafu rahmata lila alami ye mtume waheze unde pia rahma pia yende miujuza ya vili ukawinde mtume ya rendaje ya vewa ugarimwezi umbe zonti pia pia ramajini rawanadam rambuzira mbe yende mtume hai mtume woko hata zembuzi lazima zimu amin ye zemfi lazima zimu amin ye majini lazima yemu amin kena ukiri inyama shambe miti ndekina. Miti mwanada. Ngojo zambia mtume Isa. Uzambia mtume Musa. Uka miti ndekina rumo umati wao. Haina mtume hawe warumo umma spesiali. Mtume Isa. Hambiyo wanruahi ini Rasulullah ilaikum. Khas. Ni mtume wa hanyo spesiali. Ibanu Israel aja. Wala ambia mimi tibeko hanyo. Ni wa Misri. Mtume Yusuf ambiyo wa hanyo. Shamtume hamba jamiani. Mide mtume na viho harumo wanrupia. Rajini, mwanadamu, raithnyama, iyo mirakli ya tuni kwa mtu. Kabati mtume ya vewa, mtume, wahenu zinrupia, ito mtume hama. Haizu, imagini wajua hae wasili. Nga mjua wa suratul jini. Kasara mwemi ujuza ya vili, buwatu kufi mtume. Bofurelewa, ewa, nekemwelewa. De mtume ya veshewe zeunde pia. Iyo miujuza mtume ayeche. Kabati mtume tena duniani ya veshewe zeunde pia. Yutoti mtu Muhammad. Imagini wajuha mtu ni waje wa silimu. Wajawishe Qur'ani wa silimu. Wafanya group. Wende wadoto wa mawaivu. Webala wanruwe waje wa silimisha. Yukurani ngeo yao. Nyezi mungu ambari mwa suratul jini. Wakweka wende maka nga msihiri wamba wa masjidul jini. Do msihiri wa hema jini. Umahalema jini wa haja waka usilimu. Eka mrende maka mkujobali wende ya. Mnyezi mwende jela nyonti pia mwende maka rudunga ni rende yuho mrende mdu. Rudunga ni wadata hatu wa baba hatu nowa na rende yuho. Hejina umra kaduzinji ya roba na lewe. Do msihiri wongo ya watawa. Seka wende mwajona wanzua masjidul jini. Mtumende ya wema jini waje wakanti wa ishilia wa silimu. Mnyezi mwamba. Kwa mende ni kul uhaya. Wambie bu mtume. Anna hustama anafaru minal jini. Ya uke majini, waja grupu ya majini, waja wakanti wakahishili ya Qur'an. Subhanallah, ni majini, waja waishili ya Qur'an. Anna hustama anafaru minal jini. Imrulu ya uya parendamaka ya wanumsiri wungu jontini ya komanteri ya webufu. Alhamdulillah, itendata tu wanumsiri u. E ya tuhenda ya tekomante rukabufu minje nda shagamu mwenyezi mungu ya nikusudie bahati nende hata ni wono msihiri huu. Ilosu alati muzisani geni kontinye ntimizi ya mirakli ya vilinu njongjo harame mirakli ya rao. Imri aparona mujota jeemu ya tena komante rukabufu alhamdulillahi tishindi tende maka tende hata mwenyezi. Na ikoti hule, yuwa karibu na alikaba, hoti hule. Ani kauru haunu swafana marua harame msihiri wa alikaba. Basi kauru harame alikaba ila msihiri hule. Urohopa ndambwani. Ubahanu karibu na wala mtume ya zalo. Gabo nyumbago karibu mahala mtume ya zalo yuwa yago. Do mahala mtume ya zalo karibu. Wukonga bu mshana ya watuwaleti. Ika ubire tuwaleti yungo wendo. Ne tuwaleti yyo. Tijo mnika ni konsei. Ika mrashinda wasuli karibu na wala mtume ya zalo. Ika mrande maka. Husindi rahoja wasuli masjidi iljini. Nasibanda wala mtume ya zalo nyumbatu yilo yago ikazua biblioteki. Nasinga bu mshana tuwaleti yilo yago. Sijumnika ni konsei, ekamura shindende yuho, ya virebo mshanajuu yavo, ya kentibo mshanajuu yavo, anjo tuwaleti yuho, ya masakro mshanawono. Ya tuwawe nronronro yavo ya jiviwero. Bofu, atijumnika ni konsei. Hukawo mshanawula, valando bana bujahali ya do lala, ya kaya, ya do de ya mtume, de nyumba hai. Ya do lala, ya de ya mtume, na upuashe wa mtume, alafu wangu wapuwe nyumba hiyo wa wakaza mshana.
wachoka za toilet na haramu rudondo kwa hamna hama bujana duto wezimbi nila kwa kensi vale brrrr brrrr harama bujana haramu wa shonga yani yani fudi narendeleda rasa sha yani ili ya ulo naraji na mna haramu wa bujana ulewe hadisi ya ulo naraji na mna haramu wa bujana ya wana uka mna haramu wa bujani uhaka kafiri mhubo fundi uhata bisha mtume swafi alafu mdungwa nzoendia mholele raji yende ya kiontopa wana wame tijoko hanu mna haramu wa bujani wadola lawe tuwezi mwi weme nasa mtume tika ujani wa tema drrrr drrrr mbuya jiko santre drrrr drrrr mna haramu wa bujani aizo mshele ayi tikadani mnikende mna adresi uwe ikamru hato shinda haviri yawa ya joka wala lube hanu na haramu le chindu la raka ulo lala inyumbahi yu ipulwa ikazi wa mshana we tuwaleti mraba rabenda remtole ye majindri ya fundi narenzatu la hawla wala kuwata illa billahi la alayla azim fundi narenzatu ritimizi ukawe mtume ya erewa ya zumbe pia ramajini timulisa ni mriya paruhenda harimu umsihiri uo dobi ya paronde masjidul jinni ya wona timuzisa ni ya tuhenda ya tiye niye kwa mnyezi mungo mwasulishia haizo ya woi mtume wa hema jini no wanadamu ke hema jini wa johahi ya kurwani eleza wa hithiani marjini wa joha mtume wa silimu wende waka udo silimishe majina mandao haukawi mtume havi huwa nrupia ya kurwani eleza sura zinji suratul ahkafi eleza suratul jinni eleza ya hizo pia risare leo kaya wabanu mtume wa iti mtume wa wanadamu basi nono wa mtume wa wanadamu ne majini ne zinyama pia yewa hapo sati mnikanizi aya za Qur'an zaka hueleza uke majini wajuha mtume wa silimu wende waka ufanyema wa ivabao wesilimishe majini hamanda wo yodi mana wukonga sina majini wa isilamu nibyo ishe ukanga wajini isilamu wajini kafiri hauka mtume woi wihaveshewa ye majini no wanadamu nezi umbe zonzi pia sarenge o mfano uwa amrengo mfano wabili wahezi nyama si wanadamu tina ure example wakaso tipia ngarujo sindo wanadamu mtume habi waja releze reamini mungu reamini mtume abo yosi yosi timpaka range example sisi wanadamu risarelewa shatimnika ni example ya hema jini msamwele uke majini mtume wa tujure mtume tena wa hema jini wantipia ilia wasilimishe na wenji wasilimu wa hema jini wa mtume wa hezi nyama tena dezi nyama mtume tena tarumezi nyama wizo mjumnika ni example ya wabasa ngeni njie ugarimwa ye miracle numero 3 Keni njio harimwe miracle numero 3. Rahani jatimizi example ya hezi nyama mjo unisamihi. Buf, na mnisamihi mna example mtiti. Maskini mwanadamu. Si ujijuso na uji maskini voradale meshatu. Mwanadamu ujiwona. Buf, utinje hundu ajinsu njia mjo timizi example ya hezi nyama njara miracle ya rarabasa. Shamanzo ni mambieni. Midona. Alimido shanga ya jahu. Ikati wono mkomore. Mgazija. Mzuwani. Maore. Mumwali. Mruha jafaranta. Aungu yeshi Dubai. Au Saudiya. Aungu yeshi Larinyo. Aungu yeshi Marekani au Almaha. Utijinda hubi au Swissi. Ndio mahala mwa dunia. Alafu mrungu jibuona madharau na ujiona. Na udharau wangu mjini hao. Na udharawe mabani hai. Na udharawe majirani. Bahari mrungu ya shifara. Ntamra shinda wa hamba nyumba ya kuruabu. Mba nyumba ya brike. Hau mrungu ya mbagari. Hau mrungu ya shindro. Mrungu fanyumba hazi nge nambeza mapapie. Hau mrungu wa hize mwana. Nino shanga ya jawe. Kati wono mkumo ringu jibuo. Na udharawe andru kaya nyinda wa. Bo. Iba nuhudi waza. Zenyanguli wadoto wabu wakawandu mshanani. Madi mkumori ujidiwasa. Si wamuradoro hanyanguli. Ya hamba mahare. Mrutu endavo nyumajubu mshanadumbra kanti. Mruhadoto wa mahare. Iyo mihunga. Izo serpa. Zaka udori roha. Wala mrakati wa mshanadungu toroha mahare. Amjo Musa Severis. Nsutu wakamparona zihabari hizo. Ya parozuo na mkujo nitashemu fuzo kweli. Mwanadamu jidiwaza. Si wanduraka kumori ra roha mahare. Ema koko hatu wa roha mahare. No wabaya hatu. Raka ukansari mamushanare roha mahare. Ya kaudungene. Dikulasi.
wakati ya hara ya mra renge papie ya fei mra ikaza hazingara honti ni hula mravuru. Mravuru ye. Umuunga uo ulanga uroho. Badi mwanadamu ujiwona. Panusi ujidiwaza kweli mwanadamu ujidiwaza. Si wamre mishana ya haturaka udo wane na jisi. Rewone mabuhuwa ya lawe na jisi. Na vana mra kanti wa mshana juu. Mrajaba hangu kanti mshana mwema wa shizungu mra pasha kitu alata. Na ujewiri na madhara bondo. Ekati ndawe kokwao. Ekati ndawe mzatao. Ekati ndawe mbaba. Hakanto harumwe mishana hii. Alafurja rujibuwa. Na udhara mru. Mishana mru tuwa na mru tuwa kanti ja uvoto umu. Haja uwa mshana. Mru duanga na jambuwa ne mahuhu. Lelelelelele. La suriki manji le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 l